Wahenga walisema, penzi ni kikohozi kulificha uliwezi. Prezzo True Media inakuletea bonge la filamu ya mwaka, Sweet Mama. Sweet Mama ni filamu ya kibongo iliyojaa visa, mikasa, vituko vya kusisimua, matukio ya kijambazi. Vyote hivi unavipata ndani ya Sweet Mama. Usiyekuwa na kwako. Nimefugwa na wanawake. Huyu hapa ni Serengeti boy wangu ambaye yani bila yeye siwezi kuishi.